Asante Malika Sheikh Khairallah Zubair. Azungumzie kwa na mimi nazungumzie kwa niaba ya maimamu, na pia lazima mjue ya kwamba mama alisikia wito wenu. Alhamdulillah. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillah fala mudhillil fala hadiyallah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ina wa maulana محمد صلى الله عليه وسلم قد بلغ الرسالة وعاد الأمانة ونصح الأمة وجهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وبعد بعد كمشكور الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة كيبنزي chetu mwalimu wetu محمد صلى الله عليه وسلم إيد مبارك Eid Mubarak wa iyana wa iyakum. Kwa mama gavana wetu mpendwa akisaidiwa na deputy wake mshupavu Joseph Oyugi Magwanga Wonochiel akishikiliwa upande ule mwingine na kipenzi chetu Julius Odhiambo Gaya Wodiokindu Oria. Kwa hayo akishikiliwa tena na dada yetu mpendwa Madam Sara, nimekutambua na wote waliofika. Ni shukrani tena mara ingine. Mwaka jana nilisimama hapa tukiwa huko juu, nimerudi tena ili nihakikishe kama yale tuliyazungumzia yalitekelezwa ama haikutekelezwa, na kama yalitekelezwa ni yapi yanatekikana sisi kama wananchi tuwe ni wenye kuyafanya. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yashkuru linnas lam yashkuru lillah. Kama huwezi ukamshukuru mwanadamu, huwezi ukamshukuru Mungu. Mtu akikufanyia wema hata kama ni kidogo unamshukuru. Kwa hivyo nitayazungumzia kwa haya. Mama asante. Tulikuomba utupatie chaplain, ulitupatia. Hata kama haikuenda vile tunavyotaka, lakini alifanya nini? Alitupatia. Asante sana. Ya pili, tulikuomba uajiri watu wetu kazi. Kama Kindu Bay, ulitupatia municipality na ukaweka msichana dada yetu akasimamia hiyo municipality kutoka kwetu. Mara ingine tena tuko na ndugu yetu Asman kutoka Kindu, alikuwa kwa ile regime iliyopita, lakini umezidi kumuendeleza awe ni mwenye kuendelea. Na hivyo tunakuomba pia umtoe hapo alipo aingie pale ingine tena akushikilie na kusaidie kazi huko mbele inshallah. Mama mpendwa, sisi kama maimamu bado tunakulilia. Ulitupatia chaplain, lakini business community walitunyang'anya, si hivyo? Si ni chaplain ametoka business community, si ametunyang'anya? Bado maimamu wamebaki wakilia, tusaidie. Ya pili, ya tatu, ya nne, haya,
Kwa kazi mama, tumesimama hapa kwa unyenyekevu sana. Tunajua brother Joseph, honorable Wunochieng, bado tunakupenda na tutazidi kukupenda. Juzi tulipata delegation ilikuja kwako ya Waislamu, na uliwahakikishia ya kuwa vijana wao watatu waine utawaandika kazi. Ofisi ya mama anaendelea kuandika, na tunatarajia kutoka kwako pia utaendelea kutekeleza hiyo jukumu. Na tena vile vile, madam, tunakuomba mama kwa moyo mkunjufu, hii mwezi wa Ramadhani kuna changamoto tulipata. Ukiona kwenye TV na nini, utaona vijana wetu wanacheza tournament ya mbuzi, tournament ya wale waliofunga, tournament ya mbuzi. Unapenda sporti sana Madam Sara. Mwaka ujao tunakuomba vijana wetu pia utuletee tournament ya mama ya mfungo wa Ramadhani. Kwa vile kaunti yetu imekuwa nambari moja kwa mambo ya sport, sisi pia ni wanasporti. Mama Madam Sara, ungana na madam mama yetu wa kaunti, angalau ofisi yako tupate Muislamu mmoja anayewakilisha Waislamu kwenye upande wa sporti. Nikimalizia tunasema shukrani sana mama, na tukirudi tena mwaka ujao tutaona mabadiliko kuliko hapo tumefikia. Maimamu wote waliokuja kutoka sub county tofauti, tafadhali simameni. Maimamu, naam, hawa ndio maimamu wamefika na wanaongoza hii county. Na ukitaka kukutana na hawa wananchi wote, utawapitia hapa kwa maimamu. Hawa ndio wanasimama kwenye jukwaa, kwenye pulpit, wakihubiri maneno ya Mungu. Hebu mfanyeni hivi kwa mama. Mama anawaona na atawajali mwaka huu, ukienda mwaka ujao. Asante sana kwa kunipatia nafasi. Shukran, jazakumullah ustadh. Ustadh amezungumzia mambo ya busara sana, na Our Excellency, if you are keen, quite a number of us tunasema tu asante, kwa sababu sisi Waislamu tumeambiwa vile ustadh alisema, kama uwezi sema asante kwa mwanadamu mwenzako, basi hata Mwenyezi Mungu huwezi ukamshukuru, sio? Kwa hivyo wengi wetu tunasema tu asante, na bado tutazidi kusema asante, kwa sababu yale ambayo kwamba tunaona sisi Waislamu wakati huu hatukuwaiona, na tukizidi bado tutazidi kuyaona mengi.